Hello mambo vipi, karibuni sana kwa channel yangu. Mazee naitwa Jeff Mkolwe. Pole mnifahamu. So leo mazee nataka niwatembeze 10 most meeting place here in Nairobi. Most preferred meeting place hapa Nairobi. Mazee nataka niwaonyeshe hizi place, zile place watu kutani hii Nairobi. So like one is pale National Archives, ukikuza pale Ambassador, ukikuza pale Kemcom, OTC, you can name them. So leo wacha niwaonyeshe venye place ziko na direction. So please remember to subscribe, leave a comment, let me know when you turn up in Nairobi. So let's do this. Give it a thumb, share to your friend, comment, let me know when you turn up in Nairobi. So